Ani po klempia yawa. Yeah. Ya kulirola neyo. Po klempia ya nakwambi. Hapa danger. Karibuni na ujambo mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Aprili 9 mwaka wa 2026. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tunakuandalia nini? Nini kimetokea huko Lomera mkoani Kivu ya Kusini kati ya wapiganaji wa M23 upande mmoja na wakaaji wa maeneo hayo, na kuomba usibanduke makubwa, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, usikie malalamiko ya wakaaji wa maeneo hayo kutokana na kile ambacho wapiganaji wa muungano wa M23 wa AFC RDF jeshi la Rwanda wamewafurusha kuwaondoa sehemu aliko na kutaka watafuti mahali pengine. Kisa na mkasa ni kupatikana kwa dhahabu katika maeneo hayo. Hivi na kuomba wewe ambaye unatufuata muda kama huu usipitwe na mambo. Lakini kabla tuendelee, naomba usubscribe. Usikose ku like, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Aswa, usisahau kwamba unapo subscribe utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakitupata mara tunapopanda hewani. Na bila ya kupoteza muda, hacha tutoe malalamiko ya asasi za kiraia katika maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini, ambao wanazungumzia kuhusu matukio makubwa yanayotokea sehemu hizo. Mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo ni ya kutetea haki za binadamu kama vile asasi za kiraia wanaendelea kusikitika na mambo ambayo hufanywa na muungano wa AFC M23 katika maeneo hayo. Haswa hapa tunazungumzia yaliyotokea katika maeneo ya madini ya Kala, Karembo pamoja na Lomero. Nini kinachoendelea huko? Asasi za kiraia ya mkoa wa Kivu ya Kusini kupitia ofisi yake ya uratibu wa mkoa inalaani vikali ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa dhidi ya raia katika eneo la uchimbaji madini ya Kala katika utawala wa Lwindi, eneo la Mwenga, eneo la Karembo katika kongamano la Tubimbi na usultani wa Ngweshe. Vile vile kuna eneo la Walungu mkoani Kivu Kusini na eneo la Lomero ni katika kundi au kongamano la Luhihi. Bila kusahau sultani wa huko yani sehemu za wilaya ya Kabare kumrazi na sehemu nyingi tu ambazo muungano wa AFC M23 wanatuhumiwa kuendesha vitendo vya ajabu, kuwafukuza wenyeji mji, wenyeji vijiji, wenyeji vitongoji, wenyeji sehemu waondoke watafute sehemu za kuishi. Kisa na mkasa ni kwamba kumegunduliwa au kuvumbuliwa kwenye udongo huo, sehemu ambako wakaaji wapo, kumevumbuliwa dhahabu. Sasa wakuu viongozi wa muungano wa AFC M23 walipoona hayo, hasa wakigundua kwamba wenyeji wakaaji wanachimba migodi hiyo, wanachimba dhahabu kupitia matumizi ya nyundo na vitu vingine vya asilia au vya kienyeji, viongozi wa muungano wa AFC M23 wakaja na kuambia waondoke, na zaidi sana wawaachie wao waje na mifumo ya kisasa kwa uchimbaji madini wa dhahabu. Sasa
watu hawakutaka kusikia hilo wala hawakufurahia, na kwa sababu wao hawana uwezo au nguvu, waliwasihi viongozi hao wa AFC M23 waachie muda waendelee na kazi zao za uchimbaji madini kwa njia zao za kienyeji, wakiwaachia miaka mitatu. Swala hilo likuwapendeza viongozi wa muungano wa AFC M23 ADF jeshi la Rwanda. Kwa hiyo wakaja na mashini zao wakisema wanafungua barabara, na barabara hizo zinapita kwenye nyumba za watu, na hivi watu wameanza kuhangaika na kulia machozi. Lakini bila ya kwenda mbali, haacha tumpishe mkaaji huyu ambaye anasikitika kuona hali hii, naye akatupa yale ambayo wenyewe wanahisi kwamba muungano huo unakuja kwa ajili ya kuwabana au kuwaletea ukoloni au kuwatesa. Mtazamaji pia msikilizaji, naomba mtuwe radhi, sauti ya mama huyu ambaye tumebana jina mulielewe kwa namna hivi mtakavyoisikia. Tega sikio. Jambo bwana mhariri. Kuhusu hiyo situation ya Lomera ni sous-village ambayo inapatikana katika groupement ya Luhigi mu territoire ya Kabare mu province ya Sud Kivu. Wakati walivumbula dhahabu, imeonekana kama movement nayo ikaingia nyuma, kisha miezi 4 movement ikaingia. Kulikuwa exploitation artisanal, hiyo ambayo tunaita exploitation ya watu kutumikisha mabire, kutumikisha mabeshi. Na wakati movement iliona vile, vikaendelea mpaka vikafikia kunipo wakafungia watu ile exploitation artisanale mnamo mwezi wa Septemba tariki 6 pardon. Na wakati walifunga hiyo migodi ya kuchimbia madini, wakaendelea kuambia population tutafanya exploitation semi-industrielle, na population nayo ikaendelea kukatala, ikasema tunapata zaidi ya kuishi kupitia hiyo migodi, kupitia exploitation artisanale. Sasa nyinyi mnakuwa na exploitation semi-industrielle, tutajipata je? Tutaishi namna gani? Na mpaka vikafikia kunivo, akasema mtafute watu wataenda watetea kusema mnalomba nini. Population ya Lomera ikasema hapana, hatutafanya watu ila mtupatie tena miaka 3 tu exploiter de manière artisanale, na nyuma hiyo miaka 3 tutakuwa tulishajitahidi kutoka mu exploitation artisanale tunaenda mu exploitation semi-industrielle. Wakuwa viongozi nao wakakatala, wakasema miaka 3 ni ya mingi sana, haiwezekani. Na kupitia ile wakakia kuwa na mashine zao, ile ma pick up, unaona ile mapokle ya kukata barabara, ya kukimbiza watu na kumolea watu manyumba. Na ndio hivyo imefikia wanaanza kubomola manyumba na hiyo mapokle, kusema sewa kuwapitisha barabara, ila ni kubomolea watu manyumba zote za wakazi, za wafanya biashara zote wamebomola. Na mpaka leo hiyo inaendelea kubomolea watu manyumba, zaidi ya manyumba siwezi nikahesabia, kwani ni zengi sana. Ndio inapitikana Lomera kunako mgodi wa kuchimbia madini. Ndio nitaka kuambia hiyo. Asante. Tayari mmesikia makubwa ambayo yametokea huko sehemu za mkoa wa Kivu ya Kusini. Mtazamaji pia msikilizaji, ni yeye tumekuandalia kwa siku ya leo. Sina cha ziada. Tunakuomba wewe ambao bado ulikuwa hujasubscribe usiondoke tafadhali. Ikiwa bado hujasubscribe, haujalike, hujaacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatuletea sisi nguvu ili tuje kesho kwa kishindo zaidi. Acha nikutakie wewe kutwa njema hadi pale tutakapokutana tena hewani. Asante kwa kukubali kuandamana nasi.